Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto kutoka siku ambayo alichaguliwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya amekuwa akisisitiza kwamba atakuwa anadeal na corruption na hataruhusu pesa ya Wakenya iweze kuibiwa na watu ambao hawajaifanyia kazi. Na kama vile unaona hapa, kuna huyu mfanyikazi wa KETRACO na ambaye anasemekana kwamba alikuwa analipwa shilingi 1090, lakini hizi ni vitu ambazo zilipatikana kwake. Kama vile unaona hapo, alipatikana na property ya 88 million, gari ama fieko ya 21 million, lakini pia na bank deposit ya 76 million, MPESA balance ya 15 million, cash recovered from iska ama pesa ambazo zilipatikana kwa gari yake ni ilikuwa shilingi milioni moja, lakini pia investment in SACCOS shilingi milioni 73, lakini pia na milioni nyingine moja shares. Mtazamaji, hii ni pesa nyingi sana ambayo hata hakuna mtu ambaye anaweza aka explain vile